Naitwa Selemani Juma, ni afisa usafishaji Magugu. Kilichotokea hapa ni ajali ya Masalu na chanzo ni Pawatila ambaye iligongwa na Masalu. Baada ya kutokea hivyo ni skani ikawa imefanyaje, imempiga kwa ubavu. Kwa baada ya hapo tulifanya kuweza kuokoa dereva na kuna dada mmoja na kuna brother mmoja hivi. Changamoto ni issue ya Pawatila kwamba dereva alishtukizia kwa haraka. Changamoto yake yani ni haina kiashiria yoyote itakapokuwa barabarani. Maana yake haina taa, haina breki. Kwa hiyo changamoto yake hata ukikutana ghafla namna kujiokoa ni changamoto kubwa sana. Sisi tunachokiomba kwa serikali watusaidie kuzipunguza. Aidha wazitafute barabara ambazo ni kwa salama kwa wananchi. Maana yake inakuwa ni changamoto kubwa sana barabarani. Wale majeruhi mimi nilomuona sana ni dereva wa basi na dada ambaye anahusika kwenye basi hilo. Huyo mwingine ni katika miongoni wale walikuwa kwenye Pawatila. Ila dereva ndo alikuwa na hali mbaya sana. Tulichokifanya sisi ni kumkimbiza kituo cha afya Magugu na kumwacha pale na huyo dada mmoja. Kwa sasa tuelewe kilichoendelea huko ni nini, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya. Maana alikatika mguu mwingine ulibaki kwenye skani hapo, alipelekwa bila mguu wa pili. Kwa mimi ninachokiomba kwa maafisa, kwa wao wanaendesha vyombo vya moto ambavyo kama hizo Pawatila, embo wewe na muda maalum, ikiwezekana kwanza mwisho iwe 7 saa 10. Maana yake changamoto haitaisha. Maana yake huko mtaani pia changamoto za Pawatila haziishi, kugongwa zipo tu. Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Mroso. Chanzo ya ajali ilikuwa ni Pawatila. Pawatila ilikuwa iko mbele hii gari ya abiria. Wakati gari ya abiria yenyewe ilikuwa iko speed. Gari ya abiria ilikuwa inaovertake nini? Pawatila. Katika kuovertake Pawatila mbele kulikuwa na semi ambaye ndio imegongana na hii gari ya nini? Ya abiria. Sasa hii gari ya abiria wakati inaovertake Pawatila ikakutana na nini? Na hiyo semi. Maana hii gari ya abiria yenyewe ilikuwa iko speed. Ndio kagongana na ile semi. Na sababu pia mojawapo ni nini? Ni Pawatila. Pawatila ni chombo ambacho cha shambani. Kwanza kina reflector, hakina taa wala brake. Unaona ndio sababu kubwa ile pelekea ajali ni Pawatila. Sisi tulipofika hapa majeruhi mojawapo ambaye mkubwa ni dereva wa gari ya abiria. Ndio ile alipokati ugongana alianguka hapo chini, amekatika mguu mmoja na wengine wale wa Pawatila walikuwa wakati wamegongwa wako kule. Ile dereva wa kule wa semi yeye hakuumia. Na majeruhi wengine walikuwa mbele wa gari ya abiria. Hatua tuliochukua ni kuwaisha majeruhi hospitalini. Kwa wamiliki wa vyombo vya moto kwa tunashauri hususan magari kama ya abiria. Wani maeneo kama haya wasiwe wanaenda mwendo wa kasi, na wamiliki wa vyombo kama Pawatila kwa naomba serikali wazuie Pawatila hizi zisitembee usiku maeneo ya lami. Kwa sababu hizi Pawatila hazina breki wala reflector wala kiashiria chochote kipo mbele wala taa. Unakuta abiria gari dereva kama gari kubwa hii akiwa juu ya lami anakuja, anashtukia tu mkutana na chombo kama hichi cha Pawatila mbele. Sasa Pawatila ni kitu ambacho ni kidogo, afu ni gari kubwa. Unaona? Kwanza Pawatila haina breki wala taa. Kwa hiyo inasababisha ajali. Barabara yetu kama unavyoiona hapa iko juu. Mimi kwa jina naitwa Mohamed Miraji Nasibu. Kwa ushauri wangu kama serikali waiangalie hii barabara. Hii barabara hii hapa ni sio ajali ya kwanza. Japokuwa hii hapa ndo ajali ni tukio ni kubwa sana. Japokuwa mimi namsifu dereva naye pia amejitahidi sana mpaka kuokoa watu wengine maisha yao na kuisimamisha gari kwa mkao. Lakini sasa kwa hii barabara sasa hivi ni mbovu. Na hii barabara inataka serikali itenge hela kutosha. Waweke waivunje kabisa marepeo kila kitu, alafu waweke na taa za barabarani. Na hizi taa wamezeka zimeishia nusu tu pale stendi basi, lakini kote ni giza. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu kama ulivyo, mimi naishauri serikali iwe makini na madereva pia wao makini katika vyombo vya moto. Na mwendo pia wapunguze, maana wanakuja na mwendo kasi sana. Alafu vile na dereva wa kawaida leseni zao wakaguliwe. Maana kuna wengine hawana leseni wanakiuka
taratibu. Wakati mimi natoka Magugu kule Mstendi na kuja nyumbani, nipishana Santerabi. Nipishana Santerabi, nilipita kidogo mbele nikaona kuna patile inakuja. Ile patile nisikia kishindo kwa imegongwa na hii basi. Hii semi inatoka Magugu inaenda Arusha. Hii semi ilipofika ivona basi imegonga patile, semi ikahama kidogo. Ilivyohama semi ikampa ujamaa wa gari wa basi body. Ikakatisha kona. Wacha kona dereva wa basi katika kujitahidi sasa ili asilitupe gari huku mkono wa kushoto, akangania mkono wa kulia sasa. Ndio ikatokea kitu kama hichi. Lakini mwenye makosa kabisa ni hawa hizi patila. Patila hazina reflectors, zinatembea usiku, zinasababisha ajali mara nyingi sana. Patokea ajali kama ajali ya 4. Wito wangu kwa wito wa serikali, jeshi la polisi, tunaomba waweke hata kivuko cha hapa, waweke kibao cha 50 kio madereva wanapokuja waangalie kuna nini, kuna kama kina 50 wapunguze speed. Hapa ni mara ajali kama ni ya 4 inatokea hapa sasa hivi kwenye hapa SACCOS. Wengine mtu aligongwa akafa hapa, aligongwa mtoto akafa hapa. Sasa kama serikali, tunaomba serikali ya mkoa wa Manyara itumie tiba mbadala. Kama itashinda kuweka hata kibao cha 50, yeke basi hata tuta la hapo kidogo kupunguza mwendo. Sababu kwa ajali ile imetusikisha sana, imetoa masikisho makubwa sana. Kama dereva singejitahidi ingekuwa ni maafa makubwa sana imetokea hapa leo. Gari lilo usika ajali, gari ya kwanza ni semi hapa. Ya pili ni Masalu. Masalu ilikuwa inatoka Arusha na kwenda Geita. Patila kwanza ilikuwa inatumia tochi, alafu nyuma haina reflector ile kuonyesha kwamba iko waka, ile kwamba kuna sheria kwamba kitu kipo mbele, haina. Kwa kauli yangu ili ni sheria ifuate mkondo. Kwanza hizi patili zipigwe marufuku, ikifika saa 12 ni marufuku zitembee barabarani. Cha pili, ama dereva mabasi makubwa pia wakaguliwe leseni zao. Na ama basi ya hizi gari za mizigo hizi lorries pia waangaliwe. Kute labda wametumia kilevi, anaendesha gari usiku na sababisha ajali kama hizi. Naitwa Ibrahim Jumanne Msoya. Kwa majina naitwa Hussein Masudi Ramadhan, natokea kijiji cha Magugu, mkoa wa Manyara hapa. Kweli ajali tumeishuhudia, ajali ni mbaya. Lakini wote tumeshuhudia ajali ni mbaya. Ajali iliyotokea hapa ni ajali ya Masalu zidi ya Patila na Scania. Lakini kwa hapa Magugu hii imeshakuwa ni mji mkubwa. Imeshakuwa ni mji, lakini madereva wazingatie kwamba hapa pakoje, pana msongamano wa watu hawawezi angalia hilo. Lakini hapa ilishapitishwa kwamba ni mji mdogo. Watu hapa nitakuwa tuwekewe kwa hapa hivi, nitakuwa tuwe tuna uangalizi zidi ya serikali. Tuwekewe traffic light. Traffic light, yani hapa hamna uongozi wa serikali. Kila serikali hapa hivi inajichukulia sheria zake mwenyewe. Yani sheria za hapa zinakuwa zieleweki kwa sababu yani sheria za hapa kila mtu unakuta yuko bize na mazungumzo yake mwenyewe. Lakini hapa serikali tunachoiomba yani iangalie, hii imeshakuwa mji mdogo, tuwekewe traffic light. Hii imeshakuwa ni mji mdogo, nitakuwa uangaliwe chini ya serikali. Lakini hapa tunakuwa yani kila yuko hivi inakuwa ile. Lakini kweli yani kwa kweli ajali ni mbaya. Yani hivi serikali nitakuwa iangalie kwamba hapa huu ni mji mdogo, hapa kuna msongamano wa watu. Ina maana yani hii ajali ni mbaya sana kwa kweli, inanisikitisha mimi mwenyewe. Yani yangu ni hayo tu. Kwa majina anaitwa Mohamed Idi Mustafa kutoka kijiji cha Magugu, mkoa wa Manyara. Nilichokuwa naomba mimi kwangu ni madereva wa vyombo vya moto wazingatie alama za barabarani. Maana kwa ajali kama hii ni alama za barabarani hazikuzingatiwa hata kidogo, na pia waendelee kutuongezea alama za barabarani kutoka kwenye barabara zetu hizi. Kuna traffic light hatuna hata moja Magugu nzima hii. Na waache kutubania mji, yani mji utanuke, mji uwe mkubwa. Hivyo tu jamani. Nimemaliza.